Na ukubwa wa mafanikio yetu unaamuliwa na wingi wa watu wanaokubaliana na sisi. Una watu? Sasa kama huna watu, hauwezi kupata unachokitaka. Ongea na kocha jinsi ya kuwabadilisha watu wakubaliane na wewe. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha Ongea na Kocha. Na rafiki yako kocha Dr. Makita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na rafiki, hakuna wakati ninaoupenda kama huu. Yaani huu ndo wakati bora sana kwangu, wakati wa furaha kwangu, kwa sababu naongea na wewe rafiki yangu. Yaani naongea na wewe. Na siongee na wewe ovyo ovyo. Maneno matatu. La kwanza, mafanikio, ambako tunazungumza kuhusu kujenga utajiri, kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. La pili, kuhusu fedha, ambako tunaongea kuhusu kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na la tatu ni kuhusu biashara, ambako tunaongea kuhusu kujenga biashara inayotegemea wewe moja kwa moja. Na kanuni yetu ni maarifa jumlisha vitendo sasa na mafanikio. Hapo unayapata maarifa kwa vipindi kama hivi, kwa vitabu kama hivi na mifumo mingine ambayo tunayo. Alafu unafanyia kazi. Na kama unashindwa kufanya kazi mwenyewe, na kukaribisha tufanye kazi pamoja. Alafu lazima utafanikiwa. Sasa kupata vitabu, kupata mafunzo zaidi, kupata ushauri, kupata ukocha, wasiana namba 0760647171. Kupata mafunzo, ushauri, ukocha na usimamizi, wasiana namba 0760647171. Karibu sana rafiki kwenye mazungumzo yetu ya leo. Na leo bwana, naenda kukushirikisha eneo moja muhimu sana la jinsi ya kuwabadilisha watu wakubaliane na wewe. Hili ni jambo gumu. Ni jambo gumu na ni lazima ulifanye kama unataka mafanikio. Iko hivi rafiki. Mafanikio yako kwenye maisha yao kwa watu wengine. Yapo kwa watu wengine. Na ili kupata ambacho kwa watu wengine, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kuchukua kwa nguvu. Njia ya pili ni wao kukupa wenyewe. Kuchukua kwa nguvu ni labda uibe, ulagai, udanganye ili tu upate. Kwa wao kukupa wenyewe ni wao jisikie kwamba unastahili kupata, unatakiwa upewe, basi wanakupatia. Sasa kati ya hizo njia mbili, wewe mwenyewe unajua ipi ya kufanyia kazi. Njia ya kuchukua nguvu hainaga maisha. Ni rahisi utapata, lakini hainaga maisha. Ina mwisho wake. Njia ya kuwashawishi wakupe wao ni ngumu mwanzoni, lakini inadumu. Hainaga makando kando. Ni moja njia bora sana ambayo tutakao fanyia kazi. Kwa hiyo sasa hapa ndo tunazungumzia hiyo njia ya kuweza kuwashawishi wengine wakubaliane na sisi. Na hakuna eneo la maisha ambalo uhitaji kuwashawishi wakubaliane na wewe. Hata mahusiano tu, mapenzi, mke mume, lazima mshawishi mtu kubaliana na wewe. Si ndio? Biashara, wateja, lazima uwashawishi wakubaliane na wewe. Sasa kwenye fedha, lazima ushawishi watu wakubali kukulipa. Sawa? Yaani ushawishi hautafika mwisho. Ni sehemu ya maisha yetu, ni kitu ambacho lazima tukifanye kwa uhakika ili tupate matokeo. Na ukubwa wa mafanikio yetu unaamuliwa na wingi wa watu wanaokubaliana na sisi. Una watu? Ndio swali linaanziaga hapo. Una watu? Siri ni namba, una watu? Hilo ndio msingi ambalo watu wengi wanalikwepa. Hata iwe ni biashara, ni kazi, ni mahusiano, ni uongozi, siasa, dini. Swala la msingi ni una watu? Sasa kama huna watu, maana yake hauwezi kupata unachokitaka. Hautakuwa na ushawishi mkubwa kwa watu kuweza kukubaliana nawe. Sasa ili kuweza kuwashawishi kukubaliana na sisi, kuna mambo ya msingi sana ambayo nataka ujifunze na uyafanye ili
yaweze kukupa matokeo. Jambo la kwanza, usipingane na watu. Kamwe, never ever usibishane na watu. Usibishane. Yaani kitendo cha kwanza kubishana na watu, kubishana na mtu, tayari ushampoteza. Kwa sababu hata kama wewe utakuwa sahihi, bado atabaki upande wake. Atatetea. Na ukishabishana na mtu jua huwezi kushinda. Kwa sababu namba moja, kama kweli yeye yuko sahihi na wewe umekosea, yeye ameshinda. Si umekosea wewe na yuko sahihi. Na kama yeye yuko sahihi, yani wewe uko sahihi yeye kakosea, bado yeye ameshinda, kwa sababu hata kubaliana na wewe vile vile. Hata umshawishi vipi. Ndio ile kauli anasema ukipiga umepiga, na ukipigwa kama umepiga vile vile. Ndio hivyo. Yaani kwenye kubishana, kama wao wako sahihi, kama wewe uko sahihi bado wao wako sahihi. Kwa hiyo sijawahi kuona manufaa yoyote yale ya kubishana, sijawahi kuona. Lakini watu wanapenda kubishana kweli kweli. Unauza kitu, mteja akwambia bei yako ni ghali sana. Unamjibuje? Hapana, sio ghali. Imeisha. Shughuli imeishia pale. Shughuli imeisha. Wewe utaanza kubaya, sio ghali, atakwambia ni ghali na atakuonyesha. Kwingine ngine anapata bei nafuu kuliko wewe. Unauza 5,000, mwenzako anauza 3,000. Mtabishana naye, atakupeleka tuende yuko tayari akuchukulie cha 3,000 akuletee mteja. Kwa sababu unabishana naye. Na ushabishana naye, yani hata kweli hata bwana anapiga simu labda, Mungu anikupigie simu kule mpaka unanuga 3,000, sawa shapandisha sasa hivi ni 5,000. Piga simu karudishika pale. Bado atasema ngoja niende kaone mwenyewe. Yaani ukipiga umepiga na ukipigwa umepiga vile vile, yani hamna tofauti yote. Lakini fikia kwenye hali kama hiyo, ndio akwambia wewe unauza gari sana, anambia ni kweli. Niko sahihi. Kweli. Ungependa kujua kwa nini hii ni gharama kuliko nakonunuaga? Mungu swali. Ndio, sasa ukinunua ya kwetu unapata 1, 2, 3. Kule kwa 3,000 hivi vitu vipati. Aha, ndio maana. Umeelewa sababu? Umeelewa hapo? Mwanzo anambia sio kweli. Hapana, sio ghali. Unaanza kubishana. Mtu ameshiba pale, maji ashota kutoka. Mimi nakwambia, bibi, mwisho wa siku umeshindwa. Ukishindwa umeshindwa, ukishinda umeshindwa vile vile. Sasa wewe kubaliana na watu, ni kweli uko sahihi kabisa. Hivi kama mtu ambaye amejipanga na amekuja kupanga kupambana na wewe. Sawa. Ambia mjinga tu wewe. Na wewe kumjibu mjinga mwenyewe, ngumi zinalia. Uja mjinga tu wewe, uko sahihi. Sema, yani mwenyewe anashtuka, sio wewe? Anashtuka. Bora yani ukibisana, yani unamweka mtu mbali zaidi, atafia kwenye mlima wake. Ukikubaliana na mtu, sasa mbona tunakubaliana? Yaani mbona tuko upande mmoja? Yaani hamna shida, tuko upande mmoja. Ni kweli, yaani ni kweli ni gali. Ni kweli ni mjinga, tuko upande mmoja. Hebu sasa tushirikiane sasa, tutatue hili jambo. Tuko upande mmoja kweli. Yaani kweli uko sahihi. Ndio maana ningependa jifunze toa. Mjinga watu wewe, ni kweli uko sahihi. Ndio maana ningependa jifunze toa wako, naomba unisaidie nijifunze. Mtu ananyweshwa. Lakini wameshana, mimi sio mjinga mwenyewe. Mpaka ngumi zitalia pale. Kwa hiyo jifunze sana kuto kupingana na watu. Usibishane na watu. Kama unataka kumbisha mtu, njia mbovu kuliko unataka kumbisha mtu ni kubishana naye. Mimi naambia kama mara zote, angalia mabishano sio ya kidini, sio ya kisiasa. Watu wamekaa debate pale, bishana dini hii, dunia tu bwana. Nani ametoka pale akasema, bwana mimi kuanzia leo nabasha dini sababu umenibishia dini yangu sio nzuri. Kila unapobishana, mtu anazidi kuwa imara kwenye ile imani yake. Kianzo kiamini.
Na ukishagundua mnabishana na mtu, rudi nyuma haraka sana. Sababu atazidi kusikilia lena, atazidi kulingangania. Hii ndio sahihi. Mtu yuko tayari hata akakuonyeshe, hata boze muda wake na nguvu zake, ili tu akuonyeshe kwamba yuko sahihi. Yaani binadamu mtu ambacho tunakichukia kama kutokuwa sahihi, yani kuwa wrong. Hakuna kitu tunakichukia kama hicho. Na hata kuna mtu amekosea, nikwambia kitu moja, kama unataka mtu kujenga ushawishi kwa mtu, usimwambie amekosea. Mwambie amesahau. Kwa sababu kwenye siasa na viongozi, ndio kiongozi hakosei. Kiongozi anasahau. Anapitiwa. Ndio kiongozi achelewi. Nyinyi mnawahi kufika. Sawa? Sasa ndio hali hiyo kwamba watu wajifunza tokea zamani kwamba unapokuwa unataka jambo kutoka kwa mtu, epuka sana kubishana naye, epuka sana kumpinga. Epuka sana kumfanya aonekane anakosea. Hiyo dhambi watu hawataisahau. Hawatakusamehe dhambi hiyo hapo. Kwa hiyo wewe kama unataka ushawishi kwa watu, kubaliana nao, waonyeshe kwamba wako sahihi, na wewe itakusaidia ili uweze kupiga hatua. Lakini je, tukubaliane na watu hata kama kweli wanadanganya? Na watu wanafiki sana, mtu anakosea anambia kweli uko sahihi kabisa, yani uko vizuri au uko vizuri wewe. Hapana. Hiyo pia bado haitatupa tunachokitaka. Sasa tupa tunachokitaka sasa. Kuna kanuni namba 2 ambayo tunasema hivi, tumia na badala ya lakini. Tumia na badala ya lakini. Sawa? Kwa mfano, mtu anakuambia sasa, kama mfano tunaanza nao, wewe unauza gari sana. Unasema bwana ndio, lakini unasema tu lakini yale maneno nyuma umeyafuta yote. Epuka sana neno lakini, neno fulani ni tata sana. Fikiria unafanya kazi, kwenye kazi yako, pale unafanya kazi zako, anakuja kiongozi wako wa kazi, bosi wako. Bwana ujue Amani, wewe unafanya kazi nzuri sana. Wewe kazi nzuri. Unachapa kazi vizuri sana. Na tunafurahi kuwa na wewe. Tunajivunia kuwa na wewe. Lakini kama hajamalizia simu yake kaida, akatoka kaenda kupokea simu. Alafu akabaya, basi tunaona wiki ijayo. Unaelewa hapo? Utakuwa unafikiria nini kwenye muda wote? Utakuwa unafikiria nini? Utasahau sifa zote, kumwagia sifa kede, wewe unafanya kazi mzuri, mchapa kazi, unakutegemea. Lakini watajua lakini nini? Unaelewa? Yaani utasahau yote ya nyumba, lakini nini? Ufikirie lakini. Kuepusha kutumia neno lakini, wewe tumia na. Hii yako ni gani sana? Ni kweli, na unapoinunua unapata 1 2 3 4. Umeelewa hapo? Haifuti ya nyuma. Sawa? Unadhamu sivyo mtu, wewe ni mfanya kazi mzuri, unapambana na unaigala lakini. Hata bwana ni jambo la kupinga. Sawa, sema mtu anafanya vizuri lakini anachelewa. Bwana anafanya kazi ni mzuri, anafanya kazi lakini anachelewa. Ukimwambia wewe ni mfanya kazi mzuri, unajitahidi, lakini unachelewaga. Anasahau yale mazuri yote, anazingatia nini? Kuchelewa. Sasa ukitaka kuwa tofauti, unawaambia una hivyo hivyo, wewe ni mfanyakazi mzuri, umekuwa unafanya kazi vizuri, na ukijitahidi kuwahi utakuwa bora zaidi. Na sio lakini unachelewaga. Na ukiwahi kila siku utakuwa bora zaidi. Umeona hapo? Kwa hiyo epuka sana, hata kama unabishana na mtu, bishana naye, ukitumia neno lakini, lina madhara makubwa, linafuta yale yote ulioanza kubana na mtu. Yanafutika by default, moja kwa moja yanafutika yenyewe pale unapotumia neno lakini. Wewe tumia na and, sio lakini but. Sawa? Jambo muhimu sana. Namba 3, waambie watu kile wanataka kusikia. Sasa hapa penye unafiki penye hapa. Hapa unafiki uko peki. Watu wanasemaga wanasiasa ni waongo, wanasiasa waaminiki, wanasiasa.
wanasiasa wamejifunza kwamba namna pekee ya watu kukuelewa ni kuambia, hawataka kusikia. Yaani sasa anajua kwamba anachomwambia mwananchi sio cha kweli, lakini anataka asikie. Yaani shida zenu, yaani mkinichagua mimi barabara, maji, yote mnapata. Na hajui. Yaani hajui kabisa hivi vitatoka wapi. Yaani yes, chama fulani ndio kimewafanya msifanikiwe. Yaani yeye ndio kinawapa shida. Yaani yeye ni chama fulani tu, achana nacho. Hakuna. Matatizo ya watu ni magumu, ni complex. Yana vyanzo vingi. Sio mepesi tu kwamba eti ukiacha hizi utatokea. Hakuna. Siasa, dini, burudani, vyote vinafanya kitu kimoja. Vinawaambia watu kile wanataka kusikia. Basi. Ona watu wanavijazana wenye nyumba za ibada na makanisa wapi, kwa sababu wanapata maneno ya faraja. Wewe si shida yako, wewe ni umelogwa. Uliachiwa laana, njoo tuivunje hii laana. Njoo tuondoe wachawi, tuwateketeze wachawi. Wewe tuko jifunze. Wewe kikazi, una uzembe kwenye kazi. Lakini utaki kusikia hayo. Mimi kwa nini utanisikiza kwa muda mrefu? Sababu nitakwambia ukweli. Wewe unazingua bro. Wewe hapo unazingua. Sawa? Haueleweki, haujifunzi, ujengi ujuzi, ufanyi kazi, ni mvivu, ni mzembe, una mambo mengi yanakukwamisha. Jamani, sema vibaya. Nenda kanisani, wewe uko vizuri, wewe ni mtaka, wewe una shida. Shida yako ni wazazi wako. Shida yako walikuloga wachawi wao watesi. Tu wateketeze hao watesi. Chukua maji, nenda kateketeze, pesa zote hizo hapo. Makanisa yanajaa watu. Wahamasishaji wanajaza watu. Yaani wanakuambia unachotaka kusikia. Simple. Jamaa anakanya biashara yake sio kusema ukweli. Biashara yake ni kufanya ujisikie vizuri. Muziki. Kwa nini unapenda muziki? Unajua bora la dini kidogo, yani au siasa kidogo, unajua watakuwa kuambia ukweli. Muziki. Yeah. Nakula raha. Yaani unajidanganya, yaani pale unaambiwa unataka kukisikia. Nyimbo za mapenzi. Kwani yaani nyimbo za harakati, yaani wale wanamuziki wa harakati yaani wanapata shida kweli yaani. Nyimbo za mapenzi. Unataka kusikia. Nyimbo si mpenzi wangu nakupenda, mpenzi wangu si vitu gani. Ni unataka kusikia hivyo, unataka kusikia mpenzi akwambia anakupenda. Ndio ukweli. Huyu unapotaka kuwashawishi watu kubaliana na wewe, waambie wanataka kusikia. Kopa hiyo. Kopa kwa wanasiasa, kopa kwa watu wa dini, kopa kwa wasanii. Hawachanganyi. Mimi tu nimeshuhudia kukopa na kuambia ukweli sasa hapa. Inakula kwangu, lakini waambie watu wanataka kusikia. Sasa point yangu ni nini hapa? Simaanishi tukawe watu waovu. Tuweze kudanganya watu walagai, hapana. Maana kwamba kwa mfano mteja. Sawa, mteja anakuja kununua kitu kwako. Ukizama muuzia kile kitu, utoboe. Sawa. Kwa sababu hujui anataka kusikia nini. Sasa jibu wako wewe muuze maswali kwanza. Kwani unahitaji kwa ajili ya kitu gani? Atakueleza. Sasa unapokuwa unamueleza kuhusu kununua, gusia kile anachokitaka yeye. Sawa, kila wakati rudia, lakini hii ndio itakupatia, anaposikia vile anachanganyikiwa, anafanya maamuzi. Waambie watu wanataka kusikia. Watu wengi wakazana kuuza, watakuwa usikilize hiki ninachokuambia. Mteja anakwambia niuzie hivi. Mimi kwenye hivi na hivyo nataka hiki hapa tu hiki. Niuzie hicho. Ningeacha navyo. Sasa lazima uelewe vyote. Mimi nataka hiki hapa. Waambie watu wanataka kusikia. Aise ondoka na hii hapa. Simaanishi kudanganya au kalagai au kawe tapeli. Hapana, maanisha tu
elewa nini ambacho tu wanakizingatia zaidi, wanakithamini zaidi, zungumza nao kitu hicho. Sawa Hilo la msingi sana ambalo linahitajika. Jambo la 4, wafanye watu waone makosa yao wenyewe. Kamwe usiwache mtu kwamba unakosea hapo. Yaani ukishaona mtu anakosea, ataanza kulinda, ataanza kuzuia. Sasa kufanya wewe, mfanye mtu aone makosa yake mwenyewe, yaani yajifunue kwake mwenyewe. Ndio vizuri hapo Kwa mfano mtu amekosea sasa jambo ambalo yeye amekosea. Hapana, hii ni 2 na wajua ni 3. Sawa. Umwambia umekosea, atakuonyesha mtapambana sana. Sasa maswali. Sawa baba, unajua nini kuhusu hichi kitu? Nini unafanya useme hivyo? Ningependa tu kujua. Hebu nieleze kwa undani zaidi. Sasa mtu anaanza kujieleza sasa pale. Anajieleza, anagundua hapa siko sahihi. Hapa atakusikiliza. Lakini ukiomba haupo sahihi, hiyo vita haishi leo wala kesho, ni vita ya dunia hiyo. Na itakukwamisha sana wewe kupata jambo lako ambalo unapata. Kwa hiyo wafanye watu waone makosa yao wenyewe. Wafanye waone, wao usimlazimishe mtu, mpeleke aone mwenyewe. Aenda hatua kwa hatua hapa. Na wala hata usione makosa, ambapo kuna kitu ukisahau. Mtu angalie, kuna mara utakuwa umesahau. Kuna mara utakuwa umesahau, hebu angalie vizuri. Kwa hii moja na hii moja na hii moja. Bado niliposahau. Sio nilipokosea. Na unielewe vizuri. Nachokusaidia hapa ni namna ambavyo utaweza kujenga ushawishi kwa wengine. Hizi mbinu kuzitumia, unaweza kuwalagai watu, unaweza kuwadanganya, unaweza kuwatapeli. Sasa ni kama moto. Moto unaweza kutumia kupika chakula, moto kutumia kuchoma nyumba. Kuchoma nyumba ni akili zako, kupika chakula ni akili zako. Chagua mwenyewe. Kwa hiyo lazima kukufundisha hapa ni mbinu ambazo ukizifanyia kazi unaweza kwa manipulate watu, unaweza ukawadanganya watu na ikawa changamoto. Kwa hiyo nataka ni wewe uwasaidie watu waone makosa yao wenyewe bila kuambia kwamba wamekosea. Na wewe itakuwa ina tija kubwa sana. Sawa? 5 na mwisho, gusa hisia za maamuzi. Rafiki, sisi binadamu ni viumbe wa kihisia. Maana yake nini? Tunafanya maamuzi kwa hisia, sio kwa mantiki. Mwambie mimi mgumu, yani mimi lazima nifanye. Na wote tunafanya maamuzi kwa hisia. Tofautiana tu jinsi ya kujishawishi. Lakini hauwezekani binadamu kufanya maamuzi bila kutumia hisia. Na tafiti zimefanyika zimeonyesha hilo wazi kabisa. Watu ambao wanatumia hisia kwenye maamuzi hawawezi kufanya maamuzi kabisa. Sasa hisia za maamuzi zipi? Ziko 2. Hofu ya kupoteza, tamaa ya kupata. Hizo ndio hisia kuu 2 za kufanya maamuzi. Hofu ya kupoteza na tamaa ya kupata. Unafanya maamuzi pale ambako unaona nisipochukua hatua nitapoteza kitu. Au unapoona inabidi nifanye nipate kitu. Chukua mfano. Unataka kujiandikisha hapa, kujiandikisha kwenye jambo lolote, bali kupiga kura, kujiandikisha sio vitambulisho. Jambo tu kujiandikisha. Natolewa mwezi mzima, si ndio? Tarehe 1 watu hawajaenda. Tarehe 10 watu wachache. Tarehe 20. Siku ya mwisho, tarehe 30 watu kama wote wamekaa pale. Kwa nini hao wameenda tarehe 1 kuna tarehe 30 wakaenda? Wafika tarehe 1 kwa wana muda. Au tarehe 10 au 20. Wana muda sana. Ila wajua muda upo. Siku ya mwisho. Kwa sasa kuna hofu ya kupoteza, anaacha mengine yote, ngoja nikajiandikishe leo. Leo ndio mwisho. Sitaki kupoteza. Sawa. Kwa hiyo unapotaka kubayana wewe, hakikisha unarusha hivi vitu. Rusha tamaa ya kupata, kwamba sio ukichukua hatua leo, ukinunua leo una ofa. Ndio nipate ofa. Tamaa ya kupata. Hofu ya kupoteza. Imebaki moja tu. Mtu ashtuka, imebaki moja. Nisiponunua nakosa. Umeelewa vizuri hapo Kwa hiyo usije ukajaribu kuwashawishi watu kwa mantiki. Binadamu hatufikiri wala kufanya maamuzi kwa mantiki. Tunaanza na hisia,
alafu tunahalalisha kwa mantiki. Yaani unapenda nguo kwanza, utana nayo, nguo nimependa, ndio unainunua. Alafu bado unasema, unajua hata hivyo, nguo nimenunua kwa ajili gani? Unajua hapa ndana nayo sherehe, ndana nayo kazini. Ama uzo kwa nayo mwanzo uliipenda kwanza. Au uliambiwa imebaki moja. Au ofa mwisho leo umekimbilia kununua. Uko mpaka kununua wewe. Muda na ofa mwisho leo umekimbilia kununua. Vitu viwili hapo, ofa unapata. Alafu mwisho leo kunakosa. Zikiungana hizi mbili, nguvu yake ni kubwa sana. Unaposhawishi watu waonyeshe manufaa ya kubaliana na wewe, na pia waonyeshe watakachopoteza wasipokubaliana na wewe. Haya mawili yakija pamoja, unaweza kuwashawishi watu kubaliana na wewe kwenye jambo lolote. Rafiki, ulichokipata hapa ni somo la msingi kabisa kwenye ushawishi wa watu. Sasa ukitoka hapa utakuwa ujifunze, sababu kama unataka pesa, huwezi kuwashawishi watu. Kama unataka mafanikio, washawishi watu. Kama unataka biashara, lazima washawishi watu. Unapata hivi vitabu ambavyo vinakusaidia sana kwenye safari yako. Lakini tunazo tools, tunazo zana muhimu. Kwenye fedha tuna utajiri app, mafanikio tuna barua za kocha, biashara tuna CRM. Zielewe hizo, pata hizo tools. Na mwisho kabisa tunao jumuiya ya washirika wa mafanikio. Hii ni jumuiya kipekee sana ambayo ina watu wenye kiu ya mafanikio ambao ni makubwa na wanapiga hatua kwenda mbali zaidi. Washirikiana na kwenda kwa pamoja. Na ili kupata huduma zote hizi, kupata ushauri, kupata ukocha, kupata usimamizi, kuingia jumuiya, wasiana namba 0760647171. 0760647171. Sawa. Rafiki, washawishi watu wakubaliana na wewe bila kulazimisha, bila kubishana, bila kuonyesha kwamba wamekosea. Hilo linawezekana, naweza kuwezesha wewe kupata mafanikio makubwa unayotaka. Asante na ukawe na wakati bora.